Heri kumtumainia Mungu kuliko kutumania chochote kingine. Mungu akiwa upande wetu, tuogope nani? Nani wa kukutisha? Hakuna. Sio hata shetani mwenyewe, kwa sababu ulinzi wa Bwana unakuwa juu ya maisha yako. La pili, kuna watu wanaitwa watu ambao wanajificha. Kazi yao ni kumonga wanadamu wengine. Kazi yao ni kuharibu maisha ya watu. Leo kwa msaada wa Mungu tutapigana vita. Leo kwa msaada wa Mungu tutaangusha majeshi. Leo kwa msaada wa Mungu tutaangusha wachawi. Leo kwa msaada wa Mungu tutaangusha vita vilivyoinuka katika jina la Yesu. Kwa maana Bwana yuko upande wetu, tumuogope. Nani wa kututisha? Nani ainuke huyo? Acha wewe Bwana. Na Bwana atatenda mambo makuu, na tutamuona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Katika kudhibitisha hilo, ninaomba pale uliposimama mshukuru Mungu kwa ajili ya siku. Mshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa. Mwambie asante kwa ajili ya asubuhi. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante maana umenipa kibali cha kuwa nyumbani mwako. Ninakuabudu na kutukuza kwa maana wewe ni mwema. Inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa midomo yako. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Rako bakaria na rabosi kilimashi. Reko bakaria na robosaka. Rika maria na roboshi bakaria na robosaka. Reko bakaria na rabosebeka. Ramosi akaria shekerebosa. Katika jina la Yesu, Baba, tunasema asante kwa ajili ya ibada hii. Ramosakaria na rabosha. Asante kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya uwepo wako na neema yako Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya usiku wote ambao Bwana umetulinda. Majeshi makubwa ya malaika yanatuzingira. Msaada wako ulikuwa pamoja nasi. Utukufu wako unatawala njia zetu. Tunakuabudu wewe peke yako. Hakuna Mungu mwingine katika dunia. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana wa Bwana, mfalme wa falme, usiyebadilika. Tunashukuru kwa ajili ya saa hii, na tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Taimba wimbo mmoja kisha tutaingia katika ibada ya neno la Bwana. Wimbo namba 103. Naamini usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako waokoe, pekee yangu kanami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako waokoe, pekee yangu kanami. Zetu azikawimisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambalo alikoni, usiye na mwisho kanami. Siku zetu hazikawimisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambalo alikoni, usiye na mwisho kanami. Kanami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako waokoe, pekee yangu. Amen, amen. Naomba tuketi asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu. Somo ambalo tutaenda kujifunza linaitwa adui zangu wasiinuke kinyume changu. Adui zangu wasiinuke kinyume changu, au vita juu ya kuinuka kwa adui. Mpendwa katika Bwana, katika maisha haya
Hakuna mtu ambaye hana maadui. Hata ukifanya mema, kuna watu watakuchukia. Ukifanya mabaya, kuna watu watakuchukia. Ukifanya mazuri, bado watu watakuchukia. Kuna watu wanasema, kwa nini unajifanya hivi? Kwa nini huyu anajisikia? Kwa nini huyu anajiona? Wanaitwa maadui. Maadui wanakuwa ni sehemu ya mafanikio ya mwanadamu. Nikisoma kitabu hiki, pale ambapo wachawi walimloga mtu, ndipo Mungu alipobariki, alibariki yule mtu. Pale ambapo watu walisimama kupambana na mtu vita kali, ndipo Mungu alipojiinua. Bila maadui huwezi kwenda mbali. Maadui ni sehemu ya Mungu kujidhihirisha kwamba anaweza. Kama ilivyo matatizo, ndio sehemu ya kukuinua kimaisha. Nilikwambia siku moja, huwezi kuchua umuhimu wa kuwa na afya kama hujawahi kuugua. Huwezi kuchua umuhimu wa kutokula ya kuwa mzima kama hujawahi kuumwa tumbo. Kwa ukiumwa tumbo ndipo utajua kumbe kuna uzima. Ukikutana na hali ambayo ni ngumu, kama hujawahi kuishiwa pesa, huwezi kuchua umuhimu wa pesa. Lakini unapokuwa unapitia kwenye vita, kwa matatizo ni sehemu ya kufanya mshio mambo mengi katika maisha haya. Vitu vingi vimejificha nyuma ya pazia linaitwa maadui. Naomba nikwambie, hata Mungu ana maadui. Na adui mkubwa wa Mungu anaitwa Shetani. Haijalishi wewe ni mtu aina gani au una nguvu kiasi gani, maadui wapo. Na bahati mbaya, unaweza kutadui bado kupiga mtu ambaye ni rafiki yako, ni ndugu yako wa karibu. Juzi nilikutana na mtu, mama yake mzazi ndo anamloga. Imagine. Unajiuliza maswali. Amekaa miezi 9 tumboni, leo anamshughulikia. Wengine ndugu zake anamwambia, wewe unaonekana unafanikiwa sana, unakula nyota yetu. Wamemtenga ndugu yao kwa sababu amepata hela, wanamuona kama vile amekamata nyota ya familia. Watu hapo, unaweza kufanya chema, sio kwamba lazima ufanye baya. Kwa sababu unaweza kusema kwamba mimi nikiishi maisha ya aina hii, watu wakiniona ndipo watakapoona nao. Wanadamu hajaumbwa hivyo. Lazima watakuwepo maadui. Kwa asija kudanganya mtu kama mimi niko poa, mimi sina maadui, unadanganyika. Adui wa kwanza anaweza kujiana na nyumba yako mwenyewe. Wala sio mbali. Wala sio mtu anatoka katika toa. Sasa kinachotokea, adui anapokuona, anajua unaweza kumpiga kwa sababu una nguvu kuliko yeye. Aenda kutafuta nguvu za giza. Anauliza watu, jamani tunamshughulikiaje? Kwa njia ya kwanza ni kuandalia watu wa kufanya shughuli au kuumiza. Njia ya pili ni kwenda kwa washirikina. Anaenda kwa waganga wa kienyeji. Anasema tutafute udongo wa mguu wake, tutafute sehemu ambapo kuna nguo yake. Wanapeleka katika madhabahu za giza. Adui anakuja kumtesa mtu kwa sababu ya maonevu aliyotengenezwa na watu wengine, wala sio mwanadamu. Kwa adui kazi yake ni kutafuta mkakati wa kumaliza. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10:10, adui yaje isipokuwa kufanya, kuua, kuchinja na kuharibu. Hana nia yote nyingine. Akishindwa kumchinja mtu, kummaliza, anamuumiza. Akishindwa kumuumiza, atamuua. Akishindwa kumuua, basi atamharibia mambo yake yasiende. Ndio kazi kubwa ambayo Shetani anaifanya. Tumesoma Zaburi ya asubuhi leo. Ngoja nikwambie, kama hujawahi kukutana na watu wabaya, basi utanielewa. Lakini mtu anaitwa Daudi ambaye ameandika Zaburi, yale maombi alikuwa anaomba yale, usije kaomba, ni mazito. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia kuna Zaburi inaitwa Zaburi ya 109. Ni Zaburi ambayo usipende kuomba hata siku mbaya, kwa sababu inaweza kusababisha matatizo makubwa kwa maadui. Maombi ya Daudi yalikuwa makali. Anasema mpaka kizazi chao, wanampiga adui mpaka kizazi chake cha 3 na cha 4. Unajua kwa nini? Kwa sababu Shetani hana huruma. Wale unajua wachawi, sikilo kupitia katika mambo yetu tumejifunza sana. Wanamtafuna mtoto wa wenzao kama vile wanakula nyama choma.
wanakula watu kama vile wanakula mikate, wanaumiza, hawana huruma. Kwa unapoenda kupigana vita vya maombi ya aina hii, jua unapigana na adui ambaye sio mstaarabu. Sasa ukijitia mstaarabu, atakushughulikia mara mbili. Tunapoenda kuangusha ngome za adui, ni vita sio dogo. Ni mtu ambaye hataki kukubali kushindwa, ameamua kupambana na wewe mpaka kieleweke. Na wewe pambana naye mpaka kieleweke. Uzuri, Yesu Kristo alitangaza ushindi juu yetu. Luka 10:19, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga uchawi na nguvu zote za shetani, na hakuna kitakachowazuru. Tunapoenda kuomba maombi haya, natamani uwe na imani kwamba tunaenda kuangusha ngome za adui. Tunaenda kuangusha ushirikina na uchawi wa aina yoyote. Tunaenda kuangusha aina yote ya maumivu na madhara na aina yote ya mapepo na majini ambayo yanagusa maisha yako. Kuna nguvu kwa mtu ambaye ni muombaji. Haijalishi adui amekupigaje, leo unaweza kuanua nguvu ya adui na ukamtangazia Yesu ushindi kwa bendera ya Mungu. Tunapoenda kuomba, natamani kitu kipya kiingie ndani yako, kwa ujasiri ukamwangushe adui na akaachie baraka zako za kiuchumi, akaachie baraka zako za kiafya, kwa sababu afya ni sehemu ya maisha. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Na akaachie baraka zako za kiroho ambazo zinakufanya kila siku unaenda mbele, unarudi nyuma, unakosa hamu ya kuomba, unakosa nguvu. Lakini leo adui akiachia, kuna nguvu mpya itaingia ndani mwako, utajisikia kusonga mbele tena katika jina la Yesu. Sasa kwa sababu ya uzito wa maombi haya, nitaomba nisome baadhi ya mistari ya kutusaidia kusimama, kwa sababu imani inakuja kusikia na kusikia inakuja kwa neno la Kristo. Hakuna njia ambayo nyingine ambayo ni rahisi zaidi. Kwa nitasoma Zaburi 27 mstari wa 6, mstari ambao unatusaidia kuweza kusimama kwa ajili ya maombi asubuhi ya leo. Zaburi 27 mstari wa 6 anasema, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba naam nitamhimidi Bwana. Sasa nisikize kwa makini inaosoma zaidi kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28:13. Anasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Ukiona unakuwa mkia, jua kuna adui anapambana na wewe. Utakuwa juu tu wala uwe chini. Ukiona unakuwa chini, jua kuna adui inabidi umpige. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizavyo hivi leo, kuyaangalia na kuweza kuyafanya. Lakini pia kitabu cha Mithali sura ya 21 ule mstari wa kwanza, kuna kitu anakisema. Anasema, moyo wa mfalme huwa katika mikono ya Bwana, kama mifereji ya maji ugeuza popote apendapo. Mungu ndio mwenye nguvu zote duniani. Hakuna ambaye yuko zaidi ya Mungu. Mungu ndiye mfalme mkuu. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anakuzuia mahali popote, Mungu anaenda kugeuza moyo wake, kwa sababu Mungu anatawala na anamiliki katika maisha ambayo yametawaliwa katika maisha ya mwanadamu. Na ninaomba nimalizie kwa kitabu cha Isaya tunapoenda kuingia katika maombi, sura ya 49. Isaya 49 ule mstari wa 24 mpaka 25. Sikiza kwa makini. Isaya 49, 24-25. Anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa? Yaani shetani tunaweza kumnyang'anya alichokuibia. Anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anya mateka yake?
au jeshi la waliofungwa halali wataokoka? Sikia mstari wa 25. Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliodari watapokonywa mkononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Leo Mungu anaenda kuteta na anayeteta na wewe. Mungu anaenda kupigana na anayepigana na wewe. Unapoenda kuomba, amini kwamba itatendeka kama ulivyoomba. Kwa nini nakuomba katika jina la Yesu? Unapopewa tamka kumaanisha usikizie ili vita. Na mara nyingi kucheza kwenye vita vinakurudia mwenyewe. Kwa tunapoenda kuomba, omba uking'ang'ania ukijua Mungu anafanya unachokisema katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Katika jina la Yesu, unapoambiwa useme jambo, sema kwa midomo yako, usikae kimya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Naomba ongea. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa maana umenilinda, umenipigania na kunipa kibali cha kufika katika ibada hii. Baba, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mwingi, ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimetenda katika maisha yangu. Bwana, naomba unirehemu. Kama kuna dhambi ambayo nimetenda kwa kujua au kutokujua, Bwana, naomba unisamehe. Ninatubu kwa moyo wangu wote, ninatubu kwa akili zangu zote, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu. Baba, nayafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ninaomba. Baba, inuka asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukainuke, ukabadilishe maonevu yangu kuwa ushindi katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya giza ambayo imeshika maisha yangu, ninaomba Bwana iachie asubuhi ya leo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba yangu, ninatamka kwamba sitajuta. Baba, katika jina la Yesu, mimi sako, taja jina lako, nitakuwa mtu mkuu, nitafanikiwa sana, na Mungu atakuwa pamoja nami katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mateso
aina yoyote ya maonevu, aina yoyote ya kushushwa chini, aina yoyote ya ukandamizaji ambao adui ameweka kwangu, ninaamuru kwa jina la Yesu, angamia leo. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba leo Bwana uniinue nilipokaa. Naomba unipandishe juu kwa kibali chako katika jina la Yesu. Baba yangu, asubuhi ya leo, wewe ni Mungu wa marejesho. Ninaomba rejesha afya yangu, rejesha utajiri wangu, rejesha mali yangu, rejesha roho yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, mahali popote ambapo utukufu wangu umepungua, ninaomba urejeshe kwa moto kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kama ambavyo giza linakimbia mwanga, Bwana, ninaomba leo kupitia ibada hii, matatizo yangu yote ya kiafya, ya kiroho, ya kiuchumi yapate kutoweka kwa nuru ya nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naitia nguvu yako asubuhi ya leo. Bwana, ninaomba mtu yoyote anayenisababishia mateso, anayenisababishia maumivu, naomba leo kibao kigeuke. Angamia, angamia, angamia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba leo Bwana uinuke mfalme, na ukapate kushambulia kila aina ya uhitaji, kila aina ya tabu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami katika jina la Yesu. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaotaka kudila nyama mbichi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba nguvu ya kuwekwa huru, nguvu ya utukufu ikashuke juu ya maisha yao kuanzia leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya ukurasa wa mateso, ukurasa wa tabu, ukurasa wa huzuni katika maisha yangu, fungwa leo kwa jina la Yesu. Fungwa leo kwa jina la Yesu. Fungwa leo kwa jina la Yesu. Baba, nainua mikono yangu juu. Baba, nainua mikono yangu juu. Ninaomba nguvu kutoka mbinguni ikapite juu ya mwili wangu, ikapite juu ya nafsi yangu, na kila tatizo, kila tabu, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba upako kutoka mbinguni ukaenda nami kuanzia sasa. Ninaomba aina yoyote ya maonevu, aina yoyote ya mateso ambao adui ameweka juu yangu, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu, asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya msongo wa mawazo, maumivu na mateso juu ya maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, shindwa milele. Baba, naomba adui zangu wasifurahi juu yangu, wale wanaonitumia matutu, walionitesa wasifurahi juu yangu, aibu ikarushwe, wafedheheshwe, waaibishwe wanaonitakia mabaya katika jina la Yesu. Bali mkono wako Bwana ukanishike, ukaniongoze, ukanipe baraka katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ingia kwenye maombi binafsi sasa. Chochote ambacho Mungu akusaidie ongea naye. Kama unahitaji neema, mwombe Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Lakini pia ombea washirika kanisa, ombea pia kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mungu akaweze kuleta amani katika jina la Yesu. Inua sauti yako na mbele za Bwana. Riga baka nemasio robo shaba, riga baka rienda rabase kelema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Riga baka rienda robo sakarienda rabo, meke reba jede reba sio robo,
Ragoba karienda raboshe me karienda rabosa. Rika barienda rabose deka. Reka bakarienda rabosa ma. Mako rienda rabosha karienda rabosa ma. Rika bakarienda rebo. Rebo zakarienda rabosha ma. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rika bakarienda raboshe meka.